there ya kwamba serikali haramu ya Ruto imetangaza vita kwa watu wa Kenya. The Republic of Kenya has ceased to exist as we know it. In its place, we have a colonial exploitative regime which we must oppose. Na kwa hivyo, sote tukubaliane ya kwamba Ruto must go. Ruto must go. Sababu ameharibu demokrasia, ameharibu mali ya Wakenya. Nataka kuwaelezea kidogo. Tumeambiwa na controller wa budget kule State House wanakunywa chai ya milioni nane kila siku. Okay. DJ, wacha tu leta wimbo moja watu waweze kutulia. Okay, muko tayari tuendelee tusiendelee. Basi namwambia controller wa bajeti amegundua ya kwamba kule State House wanakunywa chai ya milioni nane kila siku. Milioni nane zimetosha kuajiri vijana 1017 wakilipwa 500 kila mmoja wao kazi mtaani. Hiyo ni kusema hii serikali yaangalia masilahi ya wale mabonyenye na inasema wacha wa Kenya wakufe njaa. Hii serikali inafikiria kama makenzi kule Chakahola. Wanatuambia ya kwamba tuwape miaka miwili uchumi urekebishwe. Sasa nakuuliza, unaweza ishi miaka mbili bila chakula? Unaweza kaa miaka mbili bila matibabu? Miaka mbili bila mtoto wako kusoma? Hawana pesa ya kusaidia Mkenya, lakini wako na pesa ya kuajiri ma CS, ma PS 50 na assistant ministers 50. Mumekubali pesa yenu kuharibiwa. Mumekubali, munataka unga au munataka assistant ministers? Munataka walimu kwa watoto wenu au munataka mabwenyenye? Mimi nasema tuwe tayari kulipa nini? Tuwe tayari kulipa gharama. Tusikubali kunyanyaswa tena. Tuko tayari kutokelezea. Niko tayari kulipa gharama. Sitasimama maovu ya kitawala. Sitasimama maovu ya kitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura wataki kuuza sera. Undugu ni kufaana. Sitasimama. Nikimalizia sababu masaa imeenda. Ile pesa How come that fuel in Uganda? Nataka tu muelewe. Ile pesa imewekwa katika ofisi ya Ruto, ofisi ya Gachagua na Mudavadi. Inatosha kusomesha watoto wetu bila malipo vile azimio ilisema. Imetosha kulipa matibabu kwa Wakenya wote. Na imetosha kupatia zile jamii maskini 6,000 kwa kila mwezi. Tutakubali pesa yetu kuendelea kubunjwa? Wakenya, hii ni wakati wa kupagia nyumba iko chapu. Tupagie
Zakayo ashuke, nchi yetu irudi kwa mikono yetu. Na kwa hivyo leo hii, hatumuulizi Zakayo ashuke, tutamsukisha sisi wenyewe. Zakayo must, Ruto must, na kwa hayo machache wacha nirudishie Eugene. Tuendelee tusiendelee. Unataka msikie vile Ruto aliwadanganya. DJ weka tusikie Ruto alidanganya wa Kenya namna gani. Sawa sawa. DJ tusikie Ruto sasa. Julia kidogo. DJ.